Asante. Basi mchangiaji wetu wa mwisho kwa jioni hii ni Mheshimiwa Teddy Ladislaus. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Kwanza ningependa kupongeza kamati ya kanuni kwa kazi walioifanya. Na uhakika kwamba kamati hiyo ilikuwa na watu wenye weledi wa kutosha na wamefanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea, naomba nijikite zaidi kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba, ibara ya 4.1, kile kipengele cha J ambacho kinasema kuwa madhumuni ya sheria hii yatakuwa ni kuweka utaratibu utakaowezesha kujenga muafaka wa taifa katika masuala yenye maslahi kwa taifa wakati wa mchakato kuhusu katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, muafaka wa kitaifa unakuja pale tutakapokubali kufikia maamuzi mamoja. Kama tumekubaliana kuwa na umoja, tuko katika bunge moja, tunatengeneza katiba moja, iwaje tupige kura kwa utaratibu tofauti? Mimi ninaamini kwamba tunavyoanza kugawanyika huku hatutofika mbali. Ibara ambazo zitaonekana zinakinzana, je, tutaziruhusu zote mbili zipite hivyo hivyo? Hatutaweza kufanya hilo. Naamini kwamba bunge lako, bunge la Jamhuri, liliridhia kwamba baada ya sisi kupata katiba inayopendekezwa, wananchi watapiga kura ya siri. Je, iwaje leo hii muone kwamba sisi hapa wabunge tuanze kupiga kura ya wazi? Kama tulikubaliana kwamba wananchi ambao sisi hapa ndo asset yetu kubwa sana na ndo focus kubwa sana kwetu sisi hapa, tukawaona tukawathamini kwamba tutawapa wapige kura ya siri, je, inakuwaje humu ndani tupige kura ya wazi? Mimi hapa na declare interest, mimi ni mwakilishi wa wanachuo. Wanachuo ambao nawakilisha, mimi peke yangu ndo mwanafunzi humu ndani na kijana ambaye na miaka 22. Ninaamini ya kwamba ninao wawakilisha wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaotaka mtazamo fulani na mtazamo mwingine tofauti. Siko tayari kuwagawanya. Nikipiga kura ya wazi, nitakuwa nawagawanya wananchi ambao mimi kwangu ninawathamini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kuchangia nitachangia na kutetea maslahi ya wote wawili, na hiyo mimi pia nitatetea kura ya siri. Mheshimiwa Mwenyekiti, usiri si unafiki na wala uwazi si ushujaa. Mimi naamini wabunge ambao wana majimbo yao tofauti tofauti humu ndani walichaguliwa kwa kura ya siri. Je, wananchi wenu waliwanafikia? Waliwachagua kwa imani waliokuwa nayo juu yenu humu ndani? Basi kama mnasema kura ya siri ni unafiki, maana hiyo na sisi viongozi ni viongozi wa kinafiki ambalo sio swala la ukweli. Sisi tumeaminiwa na wananchi, tumeteuliwa na wananchi, wameshaonyesha imani na sisi. Kwa maana hiyo hatupasi kuwatenganisha tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kutetea maslahi ya pande zote mbili, nashauri kwamba uunde kamati ya maridhiano ikae chini iliangalie hili swala kwa umakini zaidi. Nashukuru sana, naomba nitoe hoja. Asante mheshimiwa.